إنما الأعمال بالنيات. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. دوغو إسلام، بعد يكم حمدي الله سبحانه وتعالى لكم تكي صالة سلام تمويت محمد sallallahu alayhi wa sallam, na kuhusieni vile vile na yuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika Ijumaa iliyopita tulikuwa na unwan hasaratun talzamul insan, majuto yanayomwandama mwanadamu. Wala yazalu alhadithu mausulan, na bado katika Ijumaa ya leo tunaendelea kukumbushana kunako anwani hii kwa umuhimu wake. Tunatahadharishana ndugu zangu katika iman na siku ya majuto ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amemtaka Mtume sallallahu alayhi wasallama atutahadharishe nayo. Wa anzirhum yawmal hasra إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. الله anamwambia Mtume صلى الله عليه وسلم وأنذرهم يوم الحسرة, waonye watahadharishe na siku hiyo ya majuto ambayo ni siku ya kiyama, mwanadamu atakuwa ni mwenye kujuta. Ma min insanin illa wasayandam, hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa atajuta. Na jana au Ijumaa iliyopita tulitaja baadhi ya majuto, na leo insha Allahu tabaraka wa taala tutataja vile vile baadhi ya majuto ambayo yanamuandama mwanadamu kama hakuchukua tahadhari. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, yaumul qiyama, siku ya kiyama, yatahassaru ahlu sharri, ahlu sharri ala ma anfaqu min amwalihim liyasuddu biha an sabilillah. Watajuta siku ya kiyama watu wa shari ambao walikuwa tayari katika maisha haya ya dunia kuzisalitisha mali zao kuhakikisha wanaizuilia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walitoa mali zao, sakhiru amwalahum limuharabati dinillah, walizitumia mali zao kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatasiru alaihim hasra, mali hizi walizozitoa na juhudi walizozifanya kuizuilia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni majuto juu yao. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innal ladhina kafaru,
hakika wale waliochagua kuishi maisha ya kuwa ni wapinzani wa Allah, walioamua kwa makusudi kuishi maisha ya kupingana na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake neno kafiri au kukufuru maana yake ni kuwa mpinzani wa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kuwa mtu ni mpinzani kwa maneno, lakini anaweza mtu asiseme, ila matendo yake ni dhahiri shahiri kwamba anapingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii tuielewe kwa mapana yake, asijitoe mtu kuona kwamba pengine aya hii Allah tabaraka wa ta'ala anawazungumzia makafiri aslan. Anaweza kuwa mtu anajiita Muislamu, amesilimu, ameitamka shahada lisanu hali hii, lakini uhalisia wa maisha yake, uhalisia wa mambo yake anavyokwenda ni mpinzani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii tuichukue kwa maana yake pana. Allah anasema hakika wale waliokufuru wanazitoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, ili wapate kuizuilia njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili wapate kuizuilia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fasayunfiqunaha, watazitoa mali zao hizo katika kazi yao hiyo na juhudi hiyo ya kujaribu kuizuilia njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma takunu alayhim hasra, kisha mali hii itageuka kuwa ni majuto juu yao. Thumma yughlabun, lakini kisha watashindwa kwa sababu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala vyovyote itakavyokuwa itakuwa ni yenye kushinda na itakuwa ni yenye kudhihiri. Radhiya man radhiya wa sakhita man sakhita, aridhie mwenye kuridhia, achukie mwenye kuchukia, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kushinda. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye Allah amekupa nafasi, nafasi hiyo ungeitumia vizuri, ukaitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa umenufaika na mali hiyo katika dunia yako na akhera yako. Kama utazuilia, dini ya Allah itakwenda. Na kama ukitoa, unaitoa mali hiyo kwa maslahi ya nafsi yako. Na hapa nitoe angalizo, wale ambao tumezoea kuwaita ni wafadhili wa dini. Hamna anayefadhili dini, mtu anaifadhili nafsi yake. Unapotoa kwa ajili ya dini, unaifadhili nafsi yako, unajitengenezea akiba nzuri pale utakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukaitwa mfadhili, ukavimba, ukapandisha mabega, ukaona bila wewe dini haiwezi kwenda. Kalla wallah. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakwenda. Allah tabaraka wa ta'ala ametoa angalizo hilo, anatutahadharisha kama sisi tutarudi nyuma tukaacha kuitumikia dini, Allah atatuondoa, atawaleta watu wengine ambao wanampenda kikweli kweli, wako tayari kuzisalitisha mali zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dini ya Allah itasonga mbele. Ndugu zangu katika imani, wala yanfa'uhum hadha al-makru yawm al-qiyama, hivi vitimbi vinavyofanywa na wale waliochagua kuishi maisha ya kuwa ni wapinzani wa Allah subhanahu wa ta'ala vitageuka kuwa ni majuto kwao siku ya kiyama. Yatahassaru al-insan, atajuta mwanadamu na kusikitika, ala sa'ihi wara al-manasib, yule ambaye aliishi maisha hapa duniani ya kutafuta hishma, kutafuta vyeo, mpaka ikafika wakati yuko tayari kuisalitisha dini yake kwa sababu anatafuta heshima ya dunia, anatafuta cheo, anatafuta uheshimiwa, litahqiqi almakasib ad-dunyawiyya, ili aweze kupata chumo na maslahi ya dunia. Juhudi hizi ndugu zangu katika imani yatakuwa ni majuto siku ya kiyama, na atatamani mtu allam yakun tawallaha, atatamani kwamba bora asingelikuwa amezipata nafasi kama hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu wa ardhah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innakum satahrisuna 'ala al-imara, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika nyinyi mtapupia nafasi za vyeo,
mtapupia utawala, mtapupia uongozi. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha asema wa innaha satakunu yaumal qiyama hasratun wa nadama. Lakini hivyo vyeo na hizo nafasi siku ya kiyama itakuwa ni majuto. Kaifa dhalik, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fani'mal murdi'a wa bi'sal fatima. Akamalizia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibara mbili ambazo ni ngumu, asema innakum satahrisuna ala al-imara, mtakuwa ni wenye pupa ya kupata uongozi, mtakuwa ni wenye pupa ya kupata heshima za kidunia, lakini majuto nini heshima hizo itakuwa ni majuto siku ya kiyama. Kisha akasema fani'mal murdi'a wa bi'sal fatima. Maana ya maneno haya ni'mal murdi'a ay ma ahsanu hadhihi almanasib hina yatahassalu biha alinsan min wara'iha almakasib walmal waljah. Ni nzuri sana nafasi ya kuwa na uongozi, ukawa na cheo pale itakapokuwa inakuletea maslahi, watu wanakuheshimu, watu wanakunyenyekea, unapata mali na zingine ni za haramu. Wa bi'satil fatima, lakini ni mbaya sana pale nafasi ile ulionayo inapoondoka, imma kwa kuondoshwa katika nafasi hiyo au nafasi imekuondoka wewe umekufa. Lakini ubaya wake unakuja wapi? Ubaya wake unakuja, ndugu zangu katika imani, heshima uliyopewa inaondoka, mali uliyoipata pengine inaondoka au inabaki, wewe unaondoka unaiacha mali ile, lakini hesabu yake inabaki, unakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana fani'mal murdi'a wa bi'sal fatima, ni nafasi nzuri anaipata mtu pale anapokuwa na cheo na jaha, watu wanamheshimu, wanamnyenyekea, anapata mali, anapata dunia. Wa bi'sal fatima, lakini ni hali mbaya anayokuwa nayo cheo kinapoondoka, aidha kwa kuondoshwa au umefariki, alafu yale matokeo ya matendo yako mabaya uliyoyafanya kwa sababu ya nafasi na cheo ulichokuwa nacho. Ndugu zangu katika imani, yatahassarul insan, atajuta mwanadamu, ala almajalisil farigha wama aktharuha, atajuta mwanadamu siku ya kiyama, atayajutia au atavijutia vile vikao, almajalisul farigha, vikao vya kipuuzi katika maskani, katika vigenge, ataujutia muda, kila dakika na kila sekunde aliyoipoteza katika vile vikao visivyokuwa na maana. Wama aktharuha, na ni vingi sana vikao hivyo katika zama zetu hizi. Vikao watu unakuta wanabishana kuhusu mpira, wanaweza wakakaa masaa mawili matatu wanajadili, mpaka wanatukanana, mpaka wanakuwa wanaondoka katika vikao vile, wakati mwingine hawasemezani. Hadhihi majalisu farigha, hivi ni vikao visivyokuwa na maana ambavyo vitampelekea mtu kuwa na majuto siku ya kiyama. Vikao vya siasa, watu wanakaa kuzungumza siasa mpaka wanatengeneza bifu, watu hawasemezani, mpaka watu wanaacha faraidh yale walifaradhishiwa na Allah, wako kwenye vikao na mikutano yao ya kisiasa. Vikao hivi, ndugu zangu katika imani, vitakwenda kuwa ni majuto kwa mtu siku ya kiyama. Yatahassaru ala kulli saa marrat min umrihi, ataijutia mwanadamu kila muda, kila dakika, kila saa iliyopita katika umri wake ambayo haikumkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Dharr, hadithi ya Abi Huraira inda Abi Daud, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu an mithli jifati himar. Asema Mtume, hawanyanyuki watu, hawasimami watu kutoka katika kikao ambacho kikao hicho walikaa, lam yadhkuru Allah fi, hawakumtaja Allah katika kikao hicho, illa qamu an mithli jifati himar, isipokuwa wananyanyuka kama watu walionyanyuka kutoka katika mzoga wa punda. Niambieni ndugu zangu katika imani, vijiwe tunavyovikaa vya kuzungumza mipira,
vya kusema watu, vya kutengeneza fitna, vya kujadili watu, pana utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika vikao hivyo? Kama hakuna, Mtume anasema watu wanaponyanyuka kwenye vikao vya namna hiyo, qamu an mithli jifati himar, wananyanyuka katika vikao hivyo kana kwamba ni watu wananyanyuka kutoka katika mzoga wa punda. Wa kana alaihim hasratun yawmal qiyama, Mtume anasema vikao hivyo vitakuwa ni majuto kwao siku ya kiyama. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yatahassaru al-insan, atajuta mwanadamu siku ya kiyama, ala tadhyi'ihi lilquran, atajuta mwanadamu kwa kuipoteza Qur'an. Ataijutia Qur'ani aliyoipoteza, hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kuwa nayo hii Qur'an. Kaipoteza Qur'ani kuisoma, kaipoteza Qur'ani kuizingatia, kaipoteza Qur'ani kuihudumia Qur'an, alau kuwahudumia watu wa Qur'an. Ndugu zangu katika imani, tunapiga kelele mno kuhusiana na madaris hizi za Kiislamu, tunapiga kelele mno kuhusiana na hali ya Uislamu vijijini, tunapiga kelele mno kuhusiana na watu kujitoa, na kila mmoja akafahamu kwamba ana wajibu katika dini hii. Hii Qur'ani ndugu zangu ni hoja yetu, lakini ni hoja dhidi yetu. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu hii Qur'an, Allah tabaraka wa taala anasema wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wa innahu, hakika hali hilivyo na mambo yalivyo, hii Qur'an la dhikrun laka, ni ukumbusho, ni utajo juu ya kwako wewe Muhammad sallam, wa liqaumik, na ni ukumbusho kwa watu wako, wa sawfa tusalun, na mtakuja kuulizwa kuhusu hii Qur'an. Ndugu yangu Muislamu, lazima utambue kwamba katika jumla ya mambo na maswali yaliyoko mbele yako utakapokutana na Mola wako, Allah atakwenda kukuuliza kuhusu hii Qur'an. Madha amilta lilquran, umeifanyia nini hii Qur'an? Haukuisoma, basi hata uliwawezesha wanaoisoma Qur'an, uliifanyia nini hii Qur'ani? Ni swali ambalo Allah tabaraka wa taala mwenyewe anasema tutaulizwa, wasaufa tusalun, mtakuja kuulizwa kunako hii Qur'an. Ndugu zangu katika imani, hii Qur'ani ni baraka katika maisha yetu. Hii Qur'ani ni fadhila na ni rehma ambayo Allah tabaraka wa taala ameiteremsha katika maisha yetu. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallama, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi, isomeni sana Qur'ani kwa sababu Qur'ani itakuja ni mtetezi siku ya kiyama, ikiwatetea ahlul Qur'an, watu wa Qur'ani walioithamini wakaiweka mbele katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, ndani ya Qur'ani, pamoja na kwamba Qur'ani yote ni rehma, Qur'ani yote ni fadhila na ni baraka za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anazitaja baadhi ya sura ndani ya Qur'an. Ala sabili almithali surati al-Baqara, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'u surata al-Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wala tastati'uhu al-batala, isomeni surati al-Baqara. Fa inna akhdhaha baraka, kwa sababu kuisoma surati al-Baqara ni baraka, wa tarkaha hasra, na kuiacha ni majuto. Kwa hiyo atakuja kujuta mtu kwa kuiacha Qur'an, bali kwa kuiacha surati al-Baqara, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tarkaha hasra, na kuiacha ni majuto. Kisha anatupa faida Mtume sallallahu alayhi wasallam za kusoma surati al-Baqara, wala tastati'uhu al-batala, hii surati al-Baqara anasema Mtume wachawi hawaiwezi. Wewe ambaye unahangaika kuzindika nyumba yako, kuzika vichwa vya mbuzi katika nyumba yako, kutundika mahirizi katika nyumba yako, unamshirikisha Allah, soma surati al-Baqara. Mtume anasema la tastati'uha al-batala, wachawi hawaiwezi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo katika mambo atajuta mwanadamu, atajuta kwa kuiacha Qur'ani, kwa maana yake pana, kuiacha kuisoma, kuiacha kuihudumia, kuacha kuwahudumia watu wa Qur'an,
kuacha kushughulishwa na Qur'an tukashughulishwa na mengine, tukumbuke ahadi ya Allah, wa innahu la dhikrul laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Ayuhal ahbab fillah, ndugu zangu katika iman, wa inna min a'zami ma yatahassaru alayhi al-insan, na katika mambo makubwa mno ambayo atayajutia mwanadamu mbele ya Allah, hina la yanfa'u an-nadam, katika wakati ambao majuto hayawezi kusaidia, yatahassaru al-insanu yawma al-qiyama ala a'malin salihatin yadhunnuha zadan, atayajutia mtu matendo yake mema aliyoyatenda akidhania kwamba ni akiba, akidhania ni akiba itakayomsaidia mbele ya Allah. Swala zako, sadaka zako, saum zako, hija yako, haya ndiyo matendo mema tunayoyatenda. A'malun salihatun, ni matendo mema, na dhunnuha, tukidhania zadan, itakuwa ni akiba ya kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin yajiduha haba'an manthura, atakapoyakuta mtu hali ya kuwa yamegeuka kuwa ni vumbi linalotawanyika. Aina dhahabat, yamekwenda wapi mema haya? Ndugu zangu katika iman, afsada harriya, afsada hasum'a, afsadaha adamul ikhlasi billah. Matendo haya mema aliondoka nayo mtu akidhania ni akiba itakayomsaidia, alafu akayakuta yameharibika, ni matendo ambayo yameharibiwa na riaa. Unafanya amali njema, lakini malengo yako watu wapate kukuona, watu wapate kukutaja. Usipotajwa unajisikia vibaya, usiposifiwa hauridhiki. Asadatha adamul ikhlas lillah, matendo yameharibiwa na kutokuwa na ikhlas. Ndugu yangu katika iman, amali yoyote ya kheri, iwe nzuri wavyo, ikisha ingia riaa haina malipo. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, Allah anasema tutayaendea matendo yao mazuri waliyoyafanya lakini hayakutimiza vigezo. Yalikuwa na riaa, yalikuwa na sum'a, yalikuwa hayana ikhlas, faj'alnahu haba'an manthura. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba Allah tabaraka wa taala ametangaza waziwazi, anasema ana aghna shuraka, yani shirk, man amila amalan ashraka ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah anatangaza wazi kwamba yuko mbali, amejiweka mbali na ushirika. Yeyote atakayefanya amali ya khairi akamshirikisha pamoja na Allah mwingine, Allah anakaa kando, hataki ushirika. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, wa anzirhum yawm al-hasra idh qudhiya al-amru wa hum fi ghafla wa hum la yu'minun. Allah anasema waonye, watahadharishe, yawma al-hasra idh qudhiya al-amru, pale mambo yatakapokuwa yamekwisha amliwa, hakuna fursa ya kurejea kufanya tena, majuto hayawezi kusaidia, unajuta pahala ambapo hapato kusaidia kitu, unajuta katika wakati ambao huna nafasi ya kurudi. Wa anzirhum yawma al-hasra, watahadharishe na siku ya majuto. Ndugu zangu katika iman, katika mahala ambapo au miongoni mwa mazingira ambayo atayajutia mwanadamu ni pale atakapokuta matendo yake mema aliyoyahangaikia yapo katika mizani ya mtu mwingine. Subhanallah. Chukua mfano ndugu yangu katika imani, wa juhudi tunazozifanya katika dunia yetu hii, kila mmoja anafahamu ni kiasi gani anapambana kwa ajili ya dunia yake. Umehangaika, umetumia nguvu, pengine ukulala usiku na mchana, unapata tabu, unapata dhiki, unavumilia. Nakupa mfano ambao tunaweza tukafanya mukarana, tukaoanisha, tukapata taswira. Ingawa hasara ya dunia haifanani na hasara nyingine yoyote, lakini waonaje mtu ambaye amehangaika,
amejichanga changa kidogo hivyo, akanunua kiwanja. Akajichanga changa, akajenga nyumba yake nzuri, akaweka aseti zake. Alafu, na haya mambo yapo katika maisha ya watu, kwa sababu tu alikiuka utaratibu wa Allah, na haya mambo yanawakuta watu ndugu zangu katika imani, akachukua mkopo wa riba. Alafu akashindwa kulipa ile riba yake. Kwa sababu ametangaza vita na Allah, Allah akamsalitisha na hiyo riba. Wakaja watu wa benki kuuza nyumba yake. Amesimama pale, anaitazama nyumba yake inanadiwa, na pengine aseti zake zinanadiwa kimoja baada ya kimoja kinaondoka mbele ya macho yake, anatazama. Ni hali gani anakuwa nayo? Sasa mfano huu ni mdogo. Njoo siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kurejea. Utatamani kurejea lakini haitowezekana. Sasa zile amali ulizoziangaikia duniani, swala zako, saumu zako, sadaka zako, kheri mbalimbali ulizozifanya, alafu unakuja kuona watu wanagawana kheri zako mbele ya macho yako, utakuwa na hali gani? Ni majuto kiasi gani ndugu zangu katika imani? Hadithi ambayo ni maarufu, Mtume sallam anatuambia hadithul muflis. Ataduruna manil muflis? Hivi mnamjua aliyefilisika ni nani? Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Ya Rasulullah, tafsiri ya muflis kwetu ni mtu ambaye hana chakula, hana chochote cha kumsaidia, hana pahala pa kuishi, anaishi kwa tabu, maisha yake ni ombaomba, huyu ndio tunamuona kama muflis. La, Mtume akasema al muflis hakikat al iflas, aliyefilisika ukweli wa kufilisika ni yule ambaye yaati yawm al qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin, ni yule atakayekuja siku ya kiyama ana amali nyingi za khairi, ana swala, ana saumu, ana sadaqa, ana hija, ana khairi nyingi. Wa yaati وقد شتم هذا وقذف هذا وضرب هذا واكل مال هذا وسفك دم هذا. Lakini mtu huyu na khairi zote alizonazo, anakuja alimtukana fulani, alimzushia fulani, alikula mali ya fulani, alimwaga damu ya fulani. Siku ya kiyama ndugu zangu ni siku ya uadilifu. Fayutwa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa dhaka min hasanati, zinaanza kugawiwa amali zake mbele ya macho yake anatazama. Huu ndio ufilisikaji wa kweli. Hatta idha faniyat hasanatuhu wa lam tuqdama alayhi, mpaka inafika pahala mema yake yanamalizika, madeni bado yamemuandama, yanachukuliwa maovu ya watu wale wanaomdai, anabebeshwa kisha anatupwa katika moto wa jahannama iyadha billah. Hadhihi haqiqatul iflas ayu ikhwa, huu ndio ukweli wa kufilisika, na haya ndiyo majuto ya kweli. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana katika zama au wakati ambao bado tuna rasilimali. Rasilimali ni pumzi. Allah ametujalia pumzi tunazo, lakini bado ametufungulia mlango wa tauba. Bado tuna fursa ya kufanya sulhu baina yetu. Baada ya kuyasikia haya, yule ambaye umemdhulumu kafanye naye sulhu mapema. Yule ambaye umemsingizia fanya naye sulhu mapema. Mali ya watu uliyokula fanya sulhu mapema, kabla haijafika siku hii ya kufilisika. Ogopa sana ndugu yangu katika imani, mtu akilikabidhi faili lako kwa Allah. Wakati mwingine tunaona mambo kawaida tu, tunachukulia poa kwa lugha za sasa hivi. Unaweza ukafanya jambo mtu akakwambia na kukabidhi kwa Allah, ukasema sawa, ukaenda ukalala usingizi. Subhanallah. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu yad'u alayka wa ainullahi lam tanami. Unamfanyia maovu mtu ya kumfanyia, unamdhulumu, unamuumiza,
unamwaga damu yake, unamsababishia huzuni, anakuambia sawa, wewe unakwenda unalala karira al-ain. Lakini yeye anaamka usiku hajalala, anakuwapiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuchukue tahadhari na siku ya majuto. Huu ni ukumbusho, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie huo umetoka katika moyo na uingie katika nyoyo. Wa sallu ala nabiyikumul karim, faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Waqumu ila salatikum rahimakumullah. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allah wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.